Katika maisha yetu, jamii ya Makonde, hii imekuwa kama ni ndoto. Shida iliyotufanya kufika mahali hapa ni kitambulisho. Kila jambo lazima uwe na kitambulisho. Hivi unavyoona familia hii, kama utampata aliofika form 4, alienda kimungu mungu. Hacha hivyo, sisi watoto tulionao, hata mimi naesema hapa, sina birth certificate, tatoa wapi na baba ana kitambulisho. Tunataka kuingia kwa vikundi. Huwezi kuingia kwa kikundi mpaka uwe na kitambulisho. Kuna vibati tunacheza nyumbani, vichama vidogo vidogo 200 unaweza kupata pesa zako 2,000, 3,000 atakoka weke county, unafungua account, huwezi kufungua sababu ya kitambulisho. Tumeelezwa vile mmetembea kutoka Pwani, Mombasa, Kwale kufika hapa. Yangu ni kuomba radhi kwa sababu imechukua muda mrefu ndio tufike kiwango cha kuwatendea haki kama Wakenya wenzenu. Jemedari, Bwana Kimodo, mtabebana na watu hawa, muhakikishe ya kwamba nikifika Mombasa Disemba, wawe kila moja ameweza kupata kitambulisho yake. Na wakija ikulu ya Mombasa, wakuje kama Wakenya ambao wanatambulika. Wale ambao wameishi katika mashamba yao pia, jemedari ucoordinate na counterpart wako wa ardhi. Kama kuna yule ambaye ameishi pahali pake na hajapata na hajawahi kupata cheti yake ya kumiliki shamba yake, muhakikishe pia ameweza kupata. So we are going to be monitoring and also now engaging with the relevant state authorities, especially the Gaiseri, Director of Registration, and also the Cabinet Secretary in charge of lands, to ensure that now those policy directives are also implemented by December. There's a process for their registration that must not take place. We'll monitor and support that process, and we'll also review what else needs to be done in terms of giving them consequential opportunities and statehood and belonging, which they need to explore.